Raila Amolo Odinga pia ni rais wa watu ambaye amesimama hapa pamoja nasi. Vice President wetu hapa Kalonzo Musyoka na pia viongozi wa bunge wote, maseneta wote, magavana wote, wote tunasema ni vizuri kwa kuja hapa. Mimi nimepata huu ujumbe jana kupitia Mheshimiwa Mwabe, na nikasema kwa sababu Mwabe ni rafiki wetu huko Embakasi, tumekuwa na yeye kila wakati tuko na shida, Mheshimiwa Mwabe hapo pamoja nasi, ndio tukaamua tuje mpaka hapa ili tumpatie solidarity kwa sababu ni mtoto wetu. Na kama mlivyosikia hapo ikitangazwa, niko na bahati sana hapa katika Machakos, muko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambayo ni kingpin wa huko Mondo, na pia Kenya mzima. Kalonzo yuko hapa ambaye anasimamia Machakos yote na Kenya mzima, na pia kuna chairman wa Mount Kenya pale wapi hapa. Ninataka kuambia hivi, kila Sifuna wameongea na wabunge wote wameongea, Mheshimiwa baba ambaye tulitarajia awe rais wa Kenya na atakuwa, mimi alituambia Kalonzo aongoze hii upande wa Ndayo. Mheshimiwa Vice President Kalonzo Musyoka amefanya juhudi yake yote, amepambana na hawa watu na hakushindwa. Ningesema alijaribu yake yote, na vile Mheshimiwa Sifuna amesema hapa, mimi naungana na yeye kusema hivi sasa: baba, tupatie direction leo. Tuambie kama ni kurudi kwa barabara, tuambie kesho. Nini maneno imebaki? Mimi ningesema hivi, ukipatiwa kitu kwanza chukua, ila iliko ichukuliwe, hii ingine tubaki tuking'ang'ana na. Lakini maisha imeenda juu sana baba, lakini vile mmekaa hapa na Kalonzo Musyoka, ninaamini hii mambo itakuwa mazuri. Hii mambo itakuwa nini? Mazuri. Na unajua sisi ndio good soldiers wenyu. Sisi ndio good soldiers wenyu. Tunangojea filimbi. Tunangojea nini? Wakati wanangojea filimbi. Tunangojea filimbi tujue direction ni gani tutake, tuanze kutake action. Sindio? Tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wamesimama vizuri. Jameni, na Mheshimiwa Kalonzo, ningetaka kupitia kwako na wale wabunge wako hapa. Juzi niliona wabunge wako hapo, wabunge 9 ambao ni wa kike walisimama hapo, wakaanza kusema wametoka na mkanda na vijana yao, wangetaka vijana sijui wamalize. Nataka kuambia nini, sisi tuko na sheria katika nchi, na hii sheria lazima ilinde kila mmoja wetu. Kupitia hii sheria ndio sisi tuko hapa na amani, na tunaomba ya kwamba vile nyinyi
umeshikilia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, na umeshikilia vizuri sana. Hapa ni kama tutakuwa tukikuja training ya kujua vile unity inakaa. Endeleeni kushikilia huyu Mheshimiwa Kalonzo, endeleeni kushikilia baba, viongozi wote ambao wako hapa, tushikane. Mawate ndio namalizia. Mawate tunamshikilia hapa na Nairobi. Mawate ni rafiki yetu, lazima tumshikilie. Kwa hiyo ninyi wa hapa ni makazi wetu, ninyi ni makazi wetu. Tukiwa upande wa mlima, tuko na Wakikuyu, Waembu na Wameru na Kamba community, wote wako hapa. Tukishikana mikono, hii kazi tunamaliza. Kwa sababu hiyo tunasema tushikane mikono, tusonge mbele pamoja kwa ajili ya ushindi.